Waliokuwa mabingwa wa bara Afrika KCB na Prisons Kenya wamejiunga na wenzao Kenya Pipeline kwenye robo finali ya mashindano ya bara Afrika ya mpira wa wavu baina ya vilabu vya wanawake yanayoendelea mjini Cairo nchini Misri baada ya kuhakikisha ushindi kwenye mechi zao za raundi ya timu 16. Wanabenki KCB walishinda ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire 6-3, nayo Prisons Kenya ikaandikisha ushindi sawa na huo dhidi ya Nigeria Campstorms. KCB ilianza vyema mechi hiyo ya awamu ya 16 kwa kushinda seti ya kwanza na ya pili alama 25-6 na alama 25-18 mtawalia. Wanabenki hao walitawala seti ya tatu huku wakindikisha ushindi wa alama 25-13 na kujihakikishia nafasi kwenye hatua ya robo finali. Kwenye mechi nyingine ya awamu ya 16, Prisons Kenya ililaza Customs ya Nigeria seti 3-2. Prisons Kenya walishinda mechi hiyo kwa seti za 25-10, 25-18 na 25-13 mtawalia. KCB na Prisons Kenya wamejiunga na wenzao Kenya Pipeline waliofuzu moja kwa moja kutoka mechi za makundi hadi robo finali baada ya kukosa mpinzani katika raundi ya 16.